wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, siku ya leo tunafahamu ni siku ambayo Dar es Salaam Young Africans wana mchezo zili ya Singida Big Star, na mchezo huu unachezekea pale visiwani Zanzibar. Na tumeona kocha Nabi ameweza kutangaza kikosi mapema kabisa. Naweza nikasema ni kikosi ambacho kimekamilika vizuri kabisa. Tunafahamu kocha Nabi huwa hana kazi mbovu. Na mchezo huu dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeshaanza. Tunaona Dar es Salaam Young Africans wanaonesha performance nzuri sana sana, na kiukweli naweza nikasema Dar es Salaam mchezo huu wanaweza wakaibuka washindi. Lakini pia unaweza kutuandikia sehemu ya comments kwa mtazamo wako wewe, unaona ni nani siku ya leo ataibuka mshindi. Lakini pia usiache kubonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.